sana. Tumefika. Baba amekuja. Una furaha? Una furaha? Umewekeni mabango chini hivi wale watu waone sura yangu. Umewekeni mabango chini. Hiyo tayari naona pale ni profesa. Ile vile naona ni mzalendo. Nataka nione sura ya kila mtu. Hello? Hello? Mko gangari? Mko tayari? Mko tayari? Sasa baba leo amekuja. Amekuja kupiga mbio na mgambo. Mbio na mgambo ikilia kuna jambo iko. Jambo ni ya kwamba imebaki siku 16 peke yake. Sawa sawa? Imebaki siku 16, tunaenda kwa debe, sivyo? Mko tayari? Mko tayari? Yeah, nataka. Hiyo tafadhali zima. Hiyo nini? Hiyo muziki. Sasa niko hapa na viongozi ambao baadaye nataka wapate nafasi wasalimu nyinyi. Lakini leo mimi nimekuja kuambia nyinyi ile mpango ya azimio la umoja. Azimio la umoja One Kenya. Nikisema azimio mnasema inawezekana. Azimio. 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 Azimio imeleta vyama vingi pamoja. Azimio ni kama boma. Ndani ya boma hiyo kuna nyumba. Kuna nyumba inaitwa Jubilee, inaitwa ODM, inaitwa NARC Kenya, inaitwa NARC, Wiper na kadhalika, sio? Lakini nyinyi yote ni wana azimio, sivyo? Azimio iko na mpango muhimu zaidi ya kuboresha hali ya maisha ya Wakenya. Tumesema ya kwamba Wakenya wako na adui nne wakubwa. Adui ngapi? Adui ngapi? Moja ni ugonjwa, pili ni ujinga, tatu ni umaskini, nne ni ufisadi. Sawa sawa? Tumeelewana vizuri? Ugonjwa, ujinga, umaskini na ufisadi. Haya ndio maadui ya Wakenya. Tukimaliza haya adui, tutakuwa Kenya itasimama vizuri. Sawa sawa? Mungu tayari kujiunga na sisi kwa hiyo vita. Eh? Kwanza ufisadi. Tafadhali waje vuvuzela, waje vuvuzela. Ufisadi inahujumu uchumi kwa sababu inatoa pesa kwa mfuko ya wananchi, inaweka kwa mfuko ya watu binafsi. Sio? Unajua namna hiyo? Sasa ile wanaingia kule wao ni membamba kama sindano. Pale mwaka mmoja amefura kama kupe. Ile ambayo imechafyonza damu ya ng'ombe. Sasa unajua hawa? Unajua hawa watu? Anakuja na pesa, nyinyi mnatoa ushuru kila siku. Mama kununua chumvi pale ametoa ushuru. Kununua sukari, ushuru. Mkate, ushuru. Unga, ushuru. Mafuta, ushuru. Ukikunywa Coca-Cola, ushuru kubwa. Ukivuta kwa ile sigara ndani yake. Ukikunywa ile one for the road, ile nini? Hiyo mama yao sasa. Sawa sawa? Hiyo ni pesa ambayo wewe nalipa kila siku upende usi. Lakini ukienda kule jamaa wanapenya na wanachukua hiyo pesa, bado wanarudi naye kwenu sasa. Akibeba hiyo pesa kila wiki nakuja. Nataka kufanya rambe vikundi ya vijana milioni 5. Nataka kufanya rambe vikundi ya kina mama milioni 5. Basi ya shule milioni 10. Ati gari ya askofu milioni 10. Kila mwezi jamaa anatoa rambe shilingi milioni 100, mshahara yake ni milioni 2 peke yake. Hiyo nyingine inatoka wapi? Hiyo inatoka wapi? Inatoka wapi? Mwezi ni nani? Mwezi ni nani? Mwezi ni nani? Sijui mnasema. Sijajua. Najua.
Sasa yeye anakuja kama yule mtu ambaye anakuja kusaidia nyinyi. Yeye ni watu piga yeye makofi, ameingia kwa kanisa makofi. Hiyo pesa ameiba. Sisemi ya kwamba msichukue hiyo pesa. Akileta chukueni. Maana hiyo ni pesa yenu ambayo yeye anarudisha. Lakini hapana sema asante. Sasa anatoka sema piga nini piga azimio. Piga azimio akitoka. Sawa sawa. Ile dawa yake. Sawa sawa. Tumesema kama azimio tutaziba ile mianya pale ambapo naiba naye pesa zenu. Sawa sawa. Kwa sababu tumetangaza kwa upande wa ujinga kuanzia makao yao watoto wetu wote kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu hakuna kulipa karo tena. Unaona vizuri? Unaona vizuri? Watoto wetu watasoma kulingana na kipawa chao ya Mwenyezi Mungu. Unaona vizuri? Na wakimaliza masomo yao tunafanya mpango watapata ajira sawa sawa. Pale wanaweza kupata mshahara mzuri ya kuinua hali yao ya kimaisha na kusaidia wazazi wao. Hapana kazi ya kusukuma wilbaro. Na kusukuma wilbaro? Mmekataa wilbaro? Ndipo mmekataa wilbaro nioni hapo kwenu hapa. Haya. Sasa kwa upande mwingine sisi tumesema wale vijana ambao wanataka kuanzisha biashara yao wenyewe tunaanza hazina mpya pale ambao wataweza kwenda kukopoza pesa na kuanza na biashara yao na walipi chochote mpaka baada ya miaka saba. Unaona vizuri? Sasa ile ambayo biashara yao imeanza kunawiri ndio wataanza kulipa pole pole. Eh? Sawa sawa. Hii ni vijana na akina mama. Sawa. Tumesema vile vile tutajenga viwanda. Viwanda ya kufanya kitu inaitwa value addition. Yale vifaa ambavyo vinatoka kwa kulima zinatengenezwa alafu wakulima wanapata pesa mingi zaidi kwa ajili mazao yao. Sawa? Tumesema kama hapa kwenu nakuja. Pale hapa kwenu hapa kule upande ya juu. Kule ambao wanakuza chai na kahawa, sio? Tayari tumeanza reforms ya kwa pande hiyo ya chai na kahawa. Bwana Munya ameanza. Hizo reforms itaendelea mbele. Eh, tayari nimeweka yeye kama waziri wa kilimo. Sawa sawa. Wakulima watazidi kupata pesa ya kutosha kwa pande ya chai na kwa pande ya kahawa. Sawa sawa. GMR. Kwa pande nyingine hapo chini pale ambaye iko nini iko jua kali hapa kuna livestock, kuna ile nini mifugo. Sisi tunaleta bima ya mifugo, livestock insurance scheme, ili kama saa ile ambaye ng'ombe inakufa yule mfugaji anapata pesa kutoka kwa insurance. Sawa sawa. Sasa vizuri. Alafu tunajenga kichinjio ya kuprocess nyama hapa. Ili nyama hiyo ipokwe process, ingine inaenda Nairobi, ingine inaenda mpaka ng'ambo. Sawa? Mjue pande ya miundo msingi, unajua mimi ndio nilianza kuleta lami hapa. Ile Mate Road ilikuwa imekwama. Mimi kama waziri wa barabara ndio mpango ya kuendeleza. Ardhi nyingine ambayo naenda Chakariga hii ambayo wanafanya vibaya namna hii, tutatoa kandarasi, tutaweka kandarasi vizuri, itatengenezwa mipaka itakufa. Sawa? Eh? Sisi unajua mama Martha Karua alipokuwa waziri wa maji, yeye alileta maji hapa. Sawa? Lakini sasa ile Grand Falls Mutonga tutajenga vizuri itakwisha. Na tutatoa maji pale na kunyonyesha pande hii, tufanye irrigation kubwa hapa kweli. Sawa? Ili tena mimi ndio mia Kibaki ndio tuleta stima hapa. Hii stima mnaona hii. Mimi ndio nilitoa amri iletwe hapa. Sawa?
Kwa hivyo mtaona maendeleo mengi kiendelea hapa. Wameniambia mimi mambo ya headquarter ya county imekwama, itakwisha. Kwisha. Sisi tulikuwa tumependekeza kwamba tupandishe pesa ambayo inatoka Nairobi na kuja hapa mashinani kutoka 15 hadi 35 kwa 100 katika BBI. Tuta implement, tutaleta pesa mingi kutoka kule juu ije hapa chini. Sawa? Ili sasa nyinyi mchague gavana wa Azimio. Sawa? Sawa? Hapa tuko hapa na candidates 3 ya Azimio. Nimewaambia waketi chini leo wakubaliane. Wawache wawili, wawache mtu mmoja. Sawa sawa? Nimeambia hao nimeketi pale na mzalendo Kibunja na Kagwima na huyu Njoka, nikamwambia leo hii nataka mtu mmoja. Sawa sawa? Ina mkono tena, ina mkono tena. Wewe unasema Hello. Mwisho, tuko na mpango ya kusaidia wale jamii maskini ambaye hawana mapato yoyote. Sangine kuna bala njaa, wengine wako na umaskini, hakuna hata mtu mmoja ambaye ana mapato ya kutosha. Tunaleta mpango unaoitwa Social Protection Program ya kusaidia jamii maskini. Watapata kila mwezi toka serikali shilingi 6,000. Hello. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Kwa upande wa ugonjwa tunaleta mpango unaoitwa Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Itahakikisha ya kwamba Wakenya wote wanapata matibabu kama wako wagonjwa, na watakuwa chini ya bima ya matibabu. Sawa sawa? Sawa sawa? Basi sasa mimi nataka muone wale wako niko nao pande ile. Tuko hapa na mheshimiwa Munya, waziri yuko hapo. Tuko na bwana Junet. Tuko hapa na Mpuru wa Buri. Mpuru wa Buri yuko hapo. Pale na Peter Kenneth. Ile bwana nani? Tuko pande ile na bwana Shabal kutoka Mombasa. Mimi tuko pale na bwana Tuju. Na bwana Tuju. Wacha Martha asalimu nyinyi. Martha karibu. Wenzako waweze kuniona. Tafadhali tuweke mabango chini kwa hiari yako. Mugenya ndumadharaka. Toka kumuririka ni ya kiave. Ni mweri kenda wakanana mwako oyu. Na ngweda kumuri ya terere. Nendo turasheria. Hapa karibu tafadhali. Wacheni tuweze kuongea. Dede kumori ya terere. Nendwe turaseri ya tokedhurana. Tuna
tunatafuta uongozi bora. Inchi iko na rasilimali, inchi iko na wataalamu wa kutosha, lakini wengi wamekuwa ni watu wa kupora mali yenu. Tunatafuta watu waaminifu, mudu mwivokeku wa kuvota kurugama na indo cia muingi. Ndenda kumuthaitha ndimwire mutuangalie timu inaongozwa na Raila Amolo Odinga, na ile ambayo ni timu imesimama na Wakenya siku zote, timu imewapigania. Na pande ile ingine, na mimi sitaji majina kuweta modo ni kumunania, hao wengine ukiangalia utaona ni zile timu viongozi wake wanatajwa kwa kila sakata hapa Kenya. Akora ni mbembe kura mundu akagwetwa, akora ni damu kugiria andu menjewe mai o mundu uria wathie gotine mundu uria urerwa cokia migunda yene no mundu ucio mundu uria urerwa ni wakite nyumba kana mukawa brot ya thirikari no ucio. Sasa nakuuliza, kama ni kwako nyumbani, unaweza ajiri mtu kwa shamba yako, mtu unasikia ashapora jirani wako? Mimi nasema ile wewe hufanyi kwa nyumba yako, tafadhali usifanyie wa Kenya, sababu kuchagua watu hawana uaminifu unaangusha nchi yote, sio wewe mwenyewe. Mimi nawaomba, fikiria watoto wako, wajukuu, na fikiria kesho ya Kenya. Sisi tunataka nchi ambayo imesimama wima, nchi ambayo rasilimali ya nchi inakusanywa yote kufanyia wananchi kazi. Baba ashanena, hiyo elimu ya bure kutoka nasare mpaka university, na hiyo mambo ya baba care, hiyo mambo yote inahitaji pesa. Watu ambao hawatasimamia haki yako na pesa yako hawatatusaidia. Ya mwisho kabisa ni habari ya heshima. Heshima si utumwa. Uniheshimu ni kuheshimu. Kama huwezi heshimu rais wa nchi, utaheshimu mwananchi? Na kama utaheshimu mwananchi, hata mali yake hautaiheshimu. Mimi nawaomba, ni moyo ratu siraga tandu mena kiboto, na ni moyo gotemo dharaka na mugicugu. Ni moyo wega tutikagayanwe andu a Mount Kenya. Ona rira tuona mathina, ona ungegeria kuga we mutharaka aroria ritwe gugwita mugikuyu, hawajui tuko wengi. Mujue tusimame pamoja, tujikinge na tukinge nchi ya Kenya isiende kupotea na watu ambayo hawaeleweki. Noririkane mutharaka ugaga ati gute mwamba na muraitheria, nitwanyitanira. Kwoguo ona ungikorwo we mundu mwega na urarumirira amba, twecirie ya keri. Na muomba, muko ndani ya hii serikali ya baba, ukiniona ona uso wako. Nikiwa hapo nitakuchunga na nchunga wa Kenya wote. Wamama mpo, ukiniona wewe mama, jione, sababu wamama hawajakukaribia nyadhifa ya juu ya uongozi vile tumekaribia, sababu Raila Amolo Odinga amenipatia hiyo nafasi. Vijana mpo, mkiniona huyu madhe wenu, mimi ni madhe wa vijana wote. Shida zenu tutakumbuka, na wazee mkiniona mkumbuke wazee wanachungwa na nani? Kila mtu kwa boma anachungwa na nani? Hii serikali iko na baba na mata. Hii inatosha mahitaji yako. Asanteni, mutupatie kura, na nimeitikia wito wa baba ya kwamba wale wanasimama na Azimio wakae chini, kila kiti iwe na mgombea mmoja. Hiyo tutakaa chini. Mnaona pale kwa baba iko Professor Joka, hapa kwangu iko Mzalendo. Tulieni. Halo. Hapa kwangu iko Mzalendo Kebunja. Iko Mzalendo Kebunja.
chini tuwe na mtu moja tuweze kuibuka washindi. Na msisahau wakili mwenzangu Bwana Mugambi ambayo anataka kiti ya useneta. Na msisahau JM Nyaga anataka MP. Na msisahau Kabaja anataka women lab. Na msisahau MP Wachuka Mase Kirito. Asanteni sana. Haya Taraka we. Wacha marimanti wamepatia baba mbuzi, wacha kwanza pokee mbuzi yake. Kapishani pia MP. Asante. Wacha marimanti wamesema mbuzi ndio hiyo. Hiyo itachinjwa baada ya tarehe 9. Asante sana watu ya Marimanti, baba amepokea. Baba amepokea, hajapokea. Hiyo mbuzi itachinjwa baada ya tarehe 9. Ataenda kufungwa kwa boma yake angoje. Haya, asanteni sana. Haya, sasa uchukue. Haya, chukua mbuzi sasa. Haya, Taraka oye! Taraka oye! Wangapi mefurahi kuona baba hapa? Sasa nataka kumwalika waziri, lakini nataka kusema seneta wenu anaitwa Profesa Kivire. Kivire? Muliona vile alifanyiwa? Muliona ule unyama alifanyiwa? Muliona nani kuona? Walisema jamaa yeye ndo anafaa kuwa naibu, usiku wakangoa. Simuliona? Simuliona? Baadaye jamaa akakuja hapa anasema ati yeye ndo namba 3. Ati namba 1 ni Ruto, namba 2 Gachagua, namba 3 ni Kindiki. Msimulizikia? Tena baadaye katoa namba 3 anaweka Watchman ya kuchunga kura. Simuliona yeye? Anisema yeye ndo Watchman ya kuchunga kura. Hiyo ndio ile kazi inayofaa sana cha mzima ya Kenya ambaye ni profesa. Hiyo ni aibu, sio aibu? Hiyo ni madharau, sio madharau? Hiyo ni madharau, sio madharau? Hiyo madharau lazima tumalize tarehe 9. Haya, waziri mmoja yuko hapo, acha aongee na yeye. Bwana ni wenge. Bwana Yesu asifiwe. Uboya sana. Umtu na yamainge ukwenda kuchogeria nkalo, na utupoa karibisha baba na mama hapa. Na mimi nataka anko ndo mwera brikareka umbo totevia muno muno tevia daraka on tumaraka ne tore na vena nyinge muno ivrikare ya baba irenge mukumiona na ivurare na nene kuo muno ivo kuo no tengo irendelea kinya barabara mbeza kati are ya wacha kandarazi cha barabara ivo nto itevirote nto kwele ana so baba ukuma number 1 mantua mifugo kukwana kwa nkwerubo wa muamburi kenda tole tomenyera ketuo kira kiamburi kire hato kuri ya iria e wole kiamburi nge nyinge saidi namba 3 mantua ndengo noro nyurabo ngebuo nze tuwa kikishe mwiti ya saidi urabu itetie na tocho adhoko na toko hivi ya processing kenda mumba kuona becha saidi namba 3 mantua roe kenda mumba korema saidi Nanto yero tuwe nyinge muna zo na iro we. Na hivu kumiarenda alimeza indabunde tetu we kidogo kidogo. Nende ndeta ndeke wa iba haba inya. Gwenka rita saidi ya wakichapu kona roro we tatea. Roku wana. Na hivu kumbeibu ronge lewa kinya sabuka untenge tebuo. Na kinya projekti yetu arure ya mtu kuenge. Ya kinyango kuna mifugo yetu arure ya mtu kuenge. Kwa hivu kwa tuena baba. Bwede buwena butoni butona wasi wasi. Weshi ya nushu ondeto wae tatea. Tugawa tela, daraka, na rakanidhi yonde, na mbeo yonde okura. Sawa sawa? Iba na baka ringira baba, kura, daraka nidhi mione, wangapi, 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 asanteni sana. Thank you, thank you, thank you. Aye, mheshimiwa puri puri. Haya, haya, ndawa, nopeu,
Nando walabi wakono pewa harambe. No pewa. Weka mkono. Harambe. No pewa. Mwisho kemoneri. No pewa. Mwisho balabala. No pewa. Mwisho CDF. No pewa. Ibaga mono. Antumatu babaka. Aturibeto. Bamuntueto. Mama umete kibonga. Umeteko. Ikwa bamuntueto. Ndeoni kere mpepi kumoleo. Kwanza nasema asanti. Kwa kuya kwenu hapa. Mheshimiwa Rais. Anaongoja kupewa. Katibu. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, watu wa Tharaka ni watu wa maana. Watu wa Tharaka ni watu wa kuunganisha watu. Taabu ya Tharaka ni taabu moja. Moja ni stima, ya pili ni maji, ya tatu ni ardhi. Mheshimiwa Rais, ukichukua kiti ya urais tarehe 9, tunataka tarehe 10 mwezi wa 10 maji imwagike hapa, stima imwagike hapa, kila kitu imwagike Tharaka. Kwa hivyo mimi nasema kwamba wale wengine mmewapatia miaka 10, jamaa amepewa mwanamke miaka 10, ameingia naye kwa nyumba, mwaka wa kwanza hakuna ngee, wa pili hakuna ngee, wa tatu hakuna ngee, wa 10 hakuna ngee, wa saba basikio mstari Mkenya aingia naye kwa nyumba, asaidie vijana watoto. Ukwenda kama tunaenda. Ukwenda. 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 Ibana wakangalala kula, waka mkono ni waka mkono, waka mkono, waka mkono. Ndana ndawa Azimio, poko inawezekana Azimio. Waka mkono Azimio. Kwa Raila. Kwa Karua. Kwa Munya. Kwa maji. Kwa Uhuru. Weka mkono inawezekana, inawezekana, inawezekana. Sababu ya haraka, Mheshimiwa Rais, kuna kawimbo moja ambayo nitakuimbia ndio uone nayo. Inasemaga moto wa Raila moto umewa, moto wa Raila moto umewa, moto wa Munya moto umoto wa Karua moto anaruto anainama anainuka akaangalia akaona Raila akatoroka huyo. Sasa baba tufungie mkutano. He's the only candidate yana shinda. Aya, sasa kwa sababu Kabizani ana mpinzani mwingine kwa Azimio. Yeye ana mpinzani hapa, ni yeye peke yake. Si ndio? Awasalimie. Awasalimie. Aya bwana Kabizani, salimia watu wenu wa nyumbani na utuletee kura yote hapa. Letee baba kura yote hapa. Aya. Aya, ntobadalaka mugani. Mugani. Ebu ndeto enegekano non to baba yuko hapa mpigiani makofi. Baba, watu wa Tharaka walisema wamekungojea na umekuja. Kura zote ni za baba na za Dr. Kabizani za umbunge. Itakuwatanea. Itakuwatanea. Ibagana wakadu na Kabizani enjana kwa enjana kwa enjana kwa enjana kwa enjana. Asanteni sana, Mungu awabariki, tuunde serikali ya Azimio. Aya. Aya. Hello. Vijana. Tumekubaliana. Ngojeni kidogo. Ngojeni kidogo vijana. Tayari nimeongea na profesa. Tumekubaliana. Nataka mkae kimya. Nataka mnisikize. Hebu weke mabango chini. Weke mabango chini. Hello? Hello? Weke mabango chini. Mjana wewe. Mjana wewe. Marimani wewe. Marimani wewe. Tumeshakubaliana ya kwamba hawa watu watatu wataketi chini leo. Watakubaliana. Alafu watapata mimi mtu mmoja. Sawa sawa. Tumeunga mkono. Tumeunga mkono. Wangapi naunga mkono nione mkono yenu tena. Bas. Sasa
nataka mwelewe namna hii. Tumeshakaa na hao watu watatu kabla sijakuja hapa. Na tumeongea nao kiokengwana kabisa. Wamenihakikishia ya kwamba watakaa pamoja leo hii. Alafu watateua mtu mmoja. Sawa sawa? Tumeelewa vizuri? Tumeelewa vizuri? Yeyote ambaye atakayokuwa atakuwa. Sasa mimi nataka nyinyi wewe tayari kwa wanajeshi wa baba. Mko tayari kwa wanajeshi wa baba? Ngapi mko tayari kwa wanajeshi wa baba nione mkono wenu? Ngapi? Bas. Tarehe 9 mwezi ujao. Baba kama mjeshi mkuu atapiga parapanda alfajiri. Mama, nataka tukutaja hawa kwa majina. Wale wanaomba vitu ndio baba afunge na wewe mfunge. Haya, kwa sababu ya munda. Wewe mtu wa madhana batomba kwa aliyabonde. Baba mwenyake baba kuomba kura sawa sawa. Hato muere boni. Hato muere boni sawa sawa. Tunataka kuwataja. Ya baba kuna super senator hapa Marimanti. Wacha nione kwa ishara mkono na mkono na mkono. Haya, asante sana. Kwa sababu baba ashaongea, mimi nitasema jambo moja peke yake. Nasema Marimanti na Dharaka, sisi ambao tuko hapa tunahakikishiwa ya kwamba kiti ya senator ni ya Dharaka. Ama namna gani? Tuishi tumeelewana? Si tumesikizana? Nani ya Paul Mugambi? Niende bunge nikasaidia baba. Na baba amenipea kazi moja. Ameniambia tarehe 10 nikiingia bunge ule mswada ambao nimeandika, kwa sababu mimi ni wakili, amesema niandike mswada wa kushikilia wakulima. Wakulima wetu wa dengu, wakulima wetu wa mawele, wakulima wetu wa mtama, tuwe na kitu tunaita kwa lugha ya sheria guaranteed minimum returns, ili wakulima wetu wajue bei ya zao lao. Tuwe tunajua bei ya ndengu, tuwe tunajua bei ya mtama, tuwe tunajua bei ya mawele, vile tunajua bei ya mafuta ya petroli. Unataka namna hiyo? Wacha nione kwa ishara ya mkono wale ambao tutaunga baba mkono, mkono juu, mkono juu. Asanteni Marimanti na Mwenyezi Mungu awabariki. Asante. Asante kabisa. Asante. Ni sawa. Ni sawa. Asante sana. Asante. Ni sawa. Ningetaka kusema ya kwamba leo tuna furaha nyingi sana kuwa na Right Honorable Raila Odinga ambaye atakuwa rais wetu on 9th of August. Ningetaka kusema ya kwamba amekuja na Honorable Martha Karua ambaye ni deputy wake na tunajua watachaguliwa. Sasa mimi ningemsii tumchague kabisa, kwa sababu yeye ataleta maendeleo. Ametupigania kwa muda mrefu,
akaribiu the constitution, constitution hile tunayo akatuletea, na mimi nikiwa Profesa Njoka, mnajua kazi ile nimemfanyia. Nimeleta university hapa, nimeleta maji ya huko juu, na tutaendelea. Mimi ninataka kupatiwa nafasi ili niendeshe kazi yangu mbele. Asante sana for your support. Mungu ambariki. Karimantu oye! Karimantu oye! Aya, mimi ndio Dr. Mzalendo Nyaga Kibunja, na nataka kuchukua nafasi hii kuambia baba kuwa watu wa Tharaka watamchagua 2013 na 2017. Wakati tulikuwa tunauziwa uoga ya baba, hakuna polling station hata moja baba alipata zero. Saa hii tumeamua baba ndiye atakuwa president. Kwa hivyo kama hukupata zero, utahakikisha kuwa atakuchagua. Tunataka kugomba mambo mawili baba ukichukua kiti. Ya kwanza ni hiyo ilikuwa ya Kavona, utujengee ndio tukue kama kaunti zingine. Ya pili, hapa Marimanti, Marimanti ndio headquarter ya Tharaka constituency. Hii town haina lami kwa town, haina maji, haina sewage na haina soko. Ukitenga pesa za kujenga Kavuana, tunataka pia tuchengee ndio tukue na county na headquarter mzuri ya constituency. Kwa hivyo tunataka kusema hapa ni ya baba, ni baba, ni baba. Asante sana. Aya, deputy wangu ndio huyu, utamsalimia huyu. Uko naye hapa. Hello. Hello. Vijana. Nataka mkubali kwa wanajeshi wa baba. Mko tayari? Mko tayari? Mpaka uwe na bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Unazo? Unazo? Ngapi wako na nyani mkono hapa? Bas tarehe 9 mwezi ujao alfajiri, baba atatoa amri kwa jeshi lake, atapiga parapanda kwamba vita imeanza. Sawa, itakuwa namna hii: jeshi get together, jeshi forward march, jeshi about turn, jeshi fire, vijana fire, vijana fire. Daromaga toma, daromaga kwa, dakundaga soro, noche so, dembero, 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 dembero,